السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس حبر نظم وكاتي Zanzibar kwa wakati wa wafalme kulikuwa na tunzo special wakipewa watu ambao waliofanya juhudi au waliofanya mambo mbalimbali matukio mbalimbali ya Zanzibar. Hiyo tunzo kiitwa Brilliant Star of Zanzibar. Ilikuwa ni cheo cha heshima kinachotolewa na Sultani wa Zanzibar kwa kutambua huduma bora na michango ya kipekee katika maendeleo ya Zanzibar. Hii walikuwa kwa watu ambao wameshajisha mambo chungu zima. Kuna watu wengine katika mambo siasa, wengine mambo biashara, vile vile mascholars, maulama vile vile walioshajisha. Tuzo hii ilianzishwa na Sayyid Sultan Sultan Said Majid bin Said Said mwaka 1865, ikarekebishwa na Sultan Baragash bin Said tarehe 22 Desemba 1875. Na ikakoboreshwa na Sultan Said Sa Khalifa bin Harub al-Said mnamo tarehe 5 August 1918. Hizi hawa ni masultani ambao walioshahidisha hizi tunzo kwa watu ambao waliokuwa wakipewa. Miongoni katika waliopewa hizi tunzo ni Sayyid Ahmad bin Abubakar Bismet, vile vile yakuja mwanawe Sayyid Omar Bismet vile vile alipata tunzo kama hiyo. Lengo kuu la tunzo ya Brilliant Star of Zanzibar ni kuhamasisha na kutambua juhudi za watu waliochangia maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa na mambo mbalimbali. Hii ndio ilikuwa lengo lao la kushajisha mambo kama haya. Tutaona kama mwanachuoni huyu Sayyid Omar Smit, huyu mwanazuoni mkubwa sana, alikuwa anakashajisha Zanzibar, yeye na marehemu babake Allahu wameshajisha, walikuwa makadhi wote, makadhi wakubwa kubwa walikuwa Zanzibar hawa. Wameshajisha mambo chungu zima katika Zanzibar, mambo ya dini na secular education. Kama Sayyid Omar Smit maarufu tunajua mambo mengi sana kafanya kwa Zanzibar, na mwanachuoni huyu vile vile akaja kwa kadhi na wakati wake watu wengi walifaika kwa elimu yake na uongozi wake vile vile. Akaona huyo Zanzibar kuwa na ulama mbalimbali, na kulikuwa na kadhi mmoja kisuni na mmoja kiibada as well. Kwa hivyo walikuwa kiulewana kikaa pamoja, mambo mengi sana akifanya, Zanzibar ikainuka juu kwa mambo ya dini, such a way inajulikana dunia nzima wakati huo kwa mambo ya dini. Kwa hivyo Sayyid Omar Bismet mwanazoni huyu kachangia mchango mkubwa wa Zanzibar, ndio mpaka pale alipoondoka 1967 akaelekea Komoro na papa alipozaliwa, akaenda kwa ishuku na akafanya mambo khairi mengi sana, kujenga msikiti, visima, mambo chungu zima, na kule vile akapokadhi wa Komoro vile vile. Kwa hivyo mwanazuoni huyo alifanya mchango mkubwa sana, na watu hawezi kumsahau katika East Africa, katika ulimwengu wanamjua sana mchango wake. Shukrani na jazakallahu khair, asante.